Jina lake linatambulika mara moja pindi linapotajwa. Bondia Conjestina Achieng alikuwa kivuma katika ulingo wa masumbi kwa akina dada. Alitawala ulingo wa mchezo huo hapa nchini sawa na barani Afrika na kuwa bondia wa kwanza wa kike Mwafrika kushinda taji la kimataifa. Lakini unapofika nyumbani kwake katika mtaa wa Lakisama, everything is okay? Yes. Nakumbana taswira ya kuatua moyo. Bondia maarufu aliyefahamika kama Hands of Stone amekuwa kuzungumza yasiyoeleweka. It's a relation cause saizi tukushago saa mkenda huko. Vyaratushago sasa. Anaonekana kuchanganyikiwa kimawazo. Sio hayo tu. Conjestina anabeba mzigo mzito wa malimbikizi ya kodi ya nyumba anayodaiwa. Mambo yamekuwa kangaja kiasi cha kwamba hawezi kumudu kulipa kodi ya shilingi 2000 kila mwezi. Chumba chake hiki kidogo kimekuwa makazi kwake na mwanawe na dadake. Namna ujumbe kuhusu hali yake Conjestina ulivyoanza kusambaa kama moto kwenye kichaka, ndivyo Wakenya watabaka mbalimbali walivyojitokeza. Mkewe Waziri Mkuu Aida Odinga pamoja na mwanadiplomasia Yvonne Hamati walifika nyumbani kwake kuhakikisha kuwa Conjestina amepata matibabu kwanza. You babies, you guys, can you give us a space? Just, it's like it's affecting me somehow, you know? The light is too much. Hivyo wakampeleka katika hospitali ya Madhari. Na nyinyi mkikaa hapa, nyinyi majirani, muwe marafiki wema, mkae naye vizuri. So tunawaomba tafadhali mkuwe macho zetu pia. Na mnakuja kumtembelea na kumuona na kumshika mkono na kukaa naye sawa sawa, sivyo? Hali yake ikiwa imevutia hisia za Wakenya, baadhi yao wakitumia mitandao ya kijamii kuanzisha mipango ya kuchangisha pesa za kumsaidia. Wakenya wanaomtambua bondia Conjestina wakijitwika majukumu ya kuhakikisha kuwa maisha yake yameimarika. Ni tukio linaloibua maswali chungu nzima kuhusiana na namna Kenya inavyowatunza wanamichezo wake waliobobea katika fani mbalimbali. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.